Kwa maana kama una mada bora upotee. Maana mada unaweza tuletea sisi hazituhusu. Lakini brother anaongea pointi. Wewe naye. Ni bwana jana kawaida tu. Sasa shemu. Mimi. Mchumba wangu hapa alikuja. Sija kuelewa unamaanisha nini? Mbona sina hela? Una hela? Mimi hapa na shilingi 1000. Kwanza hii hali unaniona? Nimekuona ndio. Kwa hiyo shilingi 1000 hii nanunua unga, nanunua mboga, nanunua kila kitu shilingi 1000. Wewe shilingi 1000 unakula asubuhi mchana jioni shilingi 1000 wewe? Sasa si nimekuambia sina hela, nikupe nini? Unajua kujenga jenga nyumba tu. Mbavu ni. Mimi naitwa Sairat. Sairat. Eh. Chukua namba ya simu hapo baadaye nitakupa. Sasa hapa mimi nipata namba ya simu au nimepata nani majani? Wewe shika kwanza, wewe mzima bwana umeelewa. Shika. Then check feature la si jamaa sioni. Sawa. Pata mbele. Sawa. Tunafuta nyanya na kitunguu. Mafuta bega? Ni 200. 200. Ndio kimya ni 200. Kima. Ah wewe, mafuta mpanda bei sasa hivi. Eh? Mafuta mpanda bei. Ningi kikosea kopo mbili tu hapo. Faida yote ni 800. Ah kweli? Ah, basi kesho. Yeah, bado kitunguu. Ah, kitunguu. Ah, kweli. Kizuri kidogo shemeji mboga ipanoge. Sawa. Karibu tena bwana. Haya shida. Haya shemu. Haya. Sip my heart, oh baby, which is about you, about you. Sala. Sala. Njoo kwangu. Which is about you, about you. Yeah, no. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Sasa ninachokuomba tuishi kwa kumwamini Mungu tu peke yake. Huu mtaa mtaa unaombea sana. Usiongee maneno mengi. Mimi nimekuelewa. Ngoja tu nikupe mashaka na hofu. Ndio. Yeah. Nimetoka kwetu nimekufuata wewe mume wangu. Au siki marafiki, siki watu unawajua wewe. Kibaya unakijua wewe na kizuri unakijua wewe. Na mimi nakupenda na siwezi kunyanyua mguu wangu bila ruhusa yako mume wangu. Lazima nihakikishe na kuomba ruhusa nipite kutembea. Kama hivyo basi nitakaa nyumbani. Wewe mwenyewe shahidi unapita kutembea, unapita kuzunguka. Ukirudi nyumbani unanikuta. Sasa mke wangu, wewe utakuwa na marafiki wewe? Inategemea kama ni mmoja basi. Huyo huyo mmoja. Mume wangu, wala nipotoshi mimi. Huu mtaa huu naujua mimi. Huu mtaa unaombea. Kuwachanisha ndoa za watu hapa huu mtaa. Basi soko hapa. Hata wanzo wakisema hivyo. Inategemea na rafiki gani nacheza naye. Na nategemea ni nani umenionyesha. Nenda kafanye pale kitu. Sawa. Kwa hilo ondoa shaka mume wangu. Nini marafiki unaona wenyewe? Basi sawa, mimi nimekuelewa. Sitotembea mpaka unipe ruhusa. Basi kiwe hapo itakuwa vizuri. Heshima ndani ya nyumba mwanangu. Unaleta ukoloni na. Sasa mimi nazingua ni. Mimi naombeni kitu ambacho kiko kizuri. Nyinyi mkioa nyinyi haya yote amwafanyi. Sokia kidogo nakaleta tu simu sio lazima. Hawa wanawake wanasaidia. Wanawake wa mbali. Unaona? Nyinyi mnaangalia kwenye simu. Sio pressure shikaji zangu. Afu wewe ni mwanangu kama una mada bora upotee. Maana mada unazo tuletea sisi hazituhusu. Lakini brother anaongea point. Afu wewe bado mtoto. Haya ya kuhusu. Wewe subiri ukue. Simu zinaharibu. Bora ukae kimya. Wewe na wewe hapa mtatoka. Bora ukae kimya. Wewe na wewe hapa mtatoka. Watu mada zenu watuzielewe. Oya, oya. Mambo haya wazee wa zamani haya. Wewe mwanangu tembea kama vipi? Mimi ndo kutunze tu basi. Hao tembeeni. Naona kwenye harakati ya harakati. Hamna mguu wote ulikuwa kwako. Na mimi ndo nilipanga nimetoka hivyo naenda sokoni. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Hapo wewe tu. Mimi niko nyumbani, si unajua mwezio niko na mume. Kwa hiyo vipi una mpya? Shoga yangu. Mpya yako. Hebu niambie basi nijue. Yaani mume wangu. Sijawahi kupata raha kwenye ndoa kama kwa kiii. Vipi wewe shemeji? Ndio unajua tena na mimi niko kwenye harakati hizo. Natoka ukweni huko nilienda kuongea na mama ili amwelekeze mwanae funge ndoa. Wenye mlikuwa bado? Ndiyo shoga yangu. Mungu hataki shoga yangu. Fanyeni mpango mupitishe hotuba tu wala sio ya sherehe. Basi usijali. Mimi nitamwelekeza. Basi sawa. Tutafuatane. Sawa, twende. Jaifa.
Naona uko busy sana sasa. Sima kitochi kacheza game na nyoka. Kwa hiyo nacheza game na nyoka. Sawa. Lefo. Kuna kitu nataka kujua kutoka kwako. Kitu gani? Unajua mimi na wewe tumeanza uchumba tukiwa wadogo sana. Mpaka tunashikia hii ada. Na hata hivyo usitoshe, sioni tumaini au nipi moyo wote wa kusema kama nitakuwa pamoja na wewe. Kwa mwenye kama unapoona, yetu sisi ni hafifu. Mazingira yetu kuishi hapa mlo kutwa mara moja. Kwa unapotangaza ndoa, sio kama umekosea, hapana umekosea. Lakini mazingira bado hayajakaa vizuri. Kwa hiyo usijali, mambo yakikaa sawa mimi nitakuoa. Kweli? Kweli tena. Ngoja nisubiri maamuzi yako. Basi sawa, ina shida wewe tena. Ninavyokupenda. Nitakuoa mama wala usijali. Mwana kama nakupenda. Pesa tu mama. Sasa ndo ni. Basi sawa. Ngoja mimi niende hapo mara moja, maana kuna mtu kama ulivyoona hapa. Sawa, sikia. Haya, haina shida. Nimekupa mkono, sasa nataka nini? Sawa, tuachane na wewe. Kwa leo natamani sana siku moja uingie ndani ya mkoa. Yaani unanifurahisha. Kwa nini endeleza swaga zako? Na tena nimefurahi sana nilipokutana na wewe. Nilikuwa natamani siku moja kukutana. Niongee kinachonisibu ndani ya mkoa. Kwa leo. Tambua kama nakupenda. Hamna mwanamke yeyote ambaye atakuzidi hapa. Niona nikupo. Umemaliza? Hapana, sio kama nimekuona. Nakupa bila. Unanifurahisha. Hivi wewe kwa karne hii tuokuwe kuna sisi, acha na karne ya babu zetu. Unavyozania wewe karne ya kwetu, kuna kupendana kweli? Waleto siongee hivyo. Kupendana kupo na mimi ninachokuambia, nakwambia serious. Sio kama nakutania, nakupenda kweli. Au nifanye nini? Nitoe moyo wangu uone jinsi unavyoumia kwa ajili yako, si ndio? Si unanipenda? Okay, mambo sio mimi. Namba ndio. Ndio yenyewe. Hakikisha apige. Mchongo umejitokeza. Sasa inabidi niende. Kwa hiyo mchongo gani? Mchongo tu kwa kupata kijela kidogo. Sasa hivi kuja kutuza mahitaji hapa nyumbani. Ila mimi nimekaa nimefikiria kwamba hapa nina hela kia, yaani nina hela ndogo sana. Haitoweza kukutosha wewe. Sawa. Yaani nichukua na kuomba. Uombe ibidi uende kwa mandogo. Ili mimi nitoke niende huko nikafanye kazi. Nikirudi, safari zangu nitakupigia simu
Nitakutumia nauli utarudi. Ujue mume wangu wa ajabu wewe. Kwa hiyo mimi niende kwa mama mdogo, mbona ghafla hivi? Ghafla? Hata mimi nimekuwa ghafla. Kwa hapa kinazulika, yani mimi nikakaa hapo ukanikuta ukarudi. Tatizo hela. Hela mama, ipo kidogo. Haiwezi kutosha wewe hapa nyumbani. Nenda kwa mama mdogo. Nenda kakae wiki moja tu. Sasa mume wangu, ila sawa. Kwa vile ndio mume. Wewe ndio umeamua. Sawa, lakini mimi mbangu naenda tu kwa mama mdogo mimi siliziki. Hata mimi safari yangu imekuwa ghafla mke wangu. Eh? Safari yangu imekuwa ghafla. Basi sawa, mimi nimekuelewa basi.